Karibu kwenye makala za darasa hulu la academician Emmanuel Michael Nyagabona. Makala hizi zinahusu afya, saikolojia, uchumi, sanaa pamoja na theolojia. Na siku ya leo tunajifunza somo ambalo limekaa katika mlengo wa saikolojia zaidi, ni saikolojia ya mahusiano. Na somo hili limetokana na maswali ambayo ninaulizwa na wafuatiliaji wa mada ambazo nimekuwa nikitoa kupitia njia mbalimbali ama platform mbalimbali ambazo zinawafikia wafuatiliaji wa mada zangu. Na swali hili nimeulizwa, kwa nini wapenzi wanaoachana baada ya muda wanahitaji kurudiana? Kwa nini wapenzi wengi ambao wanaachana baada ya muda, pengine baada ya kuwa kila mmoja amekwenda kwenye maisha yake kwa kipindi fulani, wanajikuta wanahitaji kurudiana ama mmoja anahitaji kumrudia yule aliyemwacha? Kwa nini inatokea hivyo? Na siku ya leo tutatoa sababu za kisaikolojia zaidi kwa nini inatokea. Sababu ya kwanza ni kwamba umuhimu wa kitu huonekana wakati hakipo. Kwa hiyo umuhimu wa mtu mara nyingi huonekana wakati hayupo. Kwa hiyo wakati ambapo yule mwenzi wako hayupo, wakati upo naye, kawaida macho huwa hayaoni ubora na umuhimu wa kitu mpaka kiwe hakipo. Ndio maana marehemu ana sifa nyingi sana kuliko aliye hai, kwa sababu aliye hai yupo. Mema ya mtu aliye hai huwa hayaonekani, yanaonekana mema ya mtu ambaye amekwisha fariki ndio yanaonekana. Vivyo hivyo hata kwa wenzi hawa, wakati wakiwa pamoja kila mmoja alikuwa aoni umuhimu wa mwenzie, lakini baada ya kwenda wakatengana, wakapeana muda wa kila mtu kukaa, pengine mwingine akaanza mahusiano mengine ambayo pia nayo yawezekana alianzisha mahusiano mapya ambayo nayo hayakuwa kama vile alivyotarajia, anajikuta anakumbuka umuhimu wa yule aliyeachana naye. Sasa hii inaleta umuhimu wa watu ambao wapo kwenye mahusiano kupeana muda. Sio kila wakati muwe pamoja, sio kila muda muwe pamoja. Kuna nyakati zingine mnatengana, uwepo katika mahusiano yenu, uwepo muda wa mtu kumkumbuka mwenzie katika safari ya maisha. Sio kila muda mko wote mmeongozana kila sehemu, kila mahali, Januari mpaka Disemba. Kisaikolojia ilivyo, mtu akizoea kitu kizuri huwa anatafuta kasoro, na mtu akizoea kasoro anatafuta kitu kizuri. Utakuta baba amekaa na mfanyakazi wa ndani ambaye siku ya kwanza alipokuja alimuona ni mbaya, hafai, havutii, lakini kadri anavyozidi kukaa naye na kutokana na changamoto pengine za kupishana kauli na mama mwenye nyumba, na yule dada wa kazi yuko naye pale, anaanza kuzoea ubaya. Akizoea ubaya wa dada wa kazi, anaanza kutafuta uzuri wake. Mwishowe anaanza kuona kumbe akicheka anamwanya, kumbe akitembea anakuwa hivi. Matokeo yake anajikuta aliyemuona mbaya mara ya kwanza, baada ya muda anakuwa mzuri. Ni hulka ya kibinadamu kwamba ukizoea ubaya unatafuta uzuri, ukizoea uzuri unatafuta ubaya. Ili kubalance, ni vizuri usiwepo muda wote. Wakati mwingine tengeneza mazingira ya mwenzi wako kukumisi. Kama ni mke ama ni mume, basi wakati mwingine unakwenda nyumbani, mke anakwenda nyumbani, anakaa wiki. Ule muda ambao anakuwa yuko kwao kwa wiki moja au siku tatu zinakufanya uone umuhimu wake, kwa sababu utakapofanya shughuli mbili tatu pale peke yako inasababisha uone umuhimu wa mwenzio. Yawezekana wewe ni baba unakwenda kazini, unapata mshahara, mkeo ni mama wa nyumbani. Kwa sababu unapata mshahara, unaona unanunua vyakula, unamnunulia nguo, unalipa bili za nyumba, unaweza kuona wewe ni wa muhimu sana, kwa sababu unaona yule mwingine aliyeko nyumbani unaona kama hafanyi chochote. Hebu aende nyumbani akakae wiki, uoshe vyombo wewe, upike wewe, ufagie nyumba wewe, utaona umuhimu wake. Utagundua jinsi gani na yeye alivyo wa muhimu. Na kila mtu akiwa anauona umuhimu wa mwenzie, ndio mahusiano yanavyodumu. Kwa hiyo sababu mojawapo ni kwamba umuhimu wa vitu mara nyingi huonekana wakati ambapo vitu hivyo vinakuwa havipo. Sasa ili
tutambue umuhimu wa mwenzi wako, mpe nafasi ya yeye kwa nyakati kadhaa, kama ni kwa siku moja, ama kwa masaa, ama kwa siku mbili tatu, uwe naye mbali, ili yeye aone umuhimu wako na wewe uone umuhimu wake. Sababu ya pili ni kwamba wengi wanaacha ama wanaachana lakini hawamalizi mahusiano. Kuna kuacha na kumaliza mahusiano. Unaweza ukaacha lakini usiyamalize mahusiano, na wengi wako hivyo. Mtu anakwenda kuanza mahusiano mapya wakati mahusiano ya kwanza hayajaisha, hakuyamaliza. Ameacha tu lakini hakuyamaliza. Yani maana yake, kama ulikuwa unalima eka moja, ulikuwa unatakiwa kulima eka moja, ukalima robo tatu halafu ukaacha kulima, pale ni umeacha kulima lakini hukumaliza kulima. Kuna tofauti. Sasa wengi wanaacha mahusiano yao yakiwa hawayamalizi, hayafiki mwisho, hayaishi. Maana yake nini? Unakuta mtu anakwenda kuanzisha mahusiano mengine wakati mahusiano yake ya awali bado yako ndani yake. Bado akitaka kutoa mifano anatolea aliyeachana naye. Akikaa anapenda kwenda mazingira ambayo alikuwa anakwenda na yule aliyeachana naye. Akitaka kusikiliza nyimbo anasikiliza nyimbo ambazo alikuwa anasikiliza pamoja na yule aliyeachana naye. Maisha yake bado yamezingirwa na yule aliyeachana naye. Maana yake hayupo katika mazingira ya kuonana katika mwili, lakini hisia zake bado zipo kwa yule mtu. Anaamua kusema wameachana wakati ukweli ni kwamba bado mahusiano hayajafika mwisho. Hayamalizi mahusiano. Amemwacha mtu, bado anafuatilia mwenzake anaposti nini mtandaoni. Anataka kujua leo kaposti nini, leo kafanya, kaenda wapi, kanunua gari mpya, kapandishwa cheo. Sasa kama bado unafuatilia, kama bado una shauku ya kumfuatilia uliyeachana naye, hii bado ni ushahidi kwamba bado unamhitaji. Lakini kingine kujua kwamba mahusiano hayajaisha ni hasira. Kama uliyeachana naye akipata mwenzi mwingine wewe unachukia, kama bado una chuki na uliyeachana naye, maana yake hayajaisha. Kwa sababu kitu pekee ambacho ni ushahidi wa upendo ni chuki. Kwa sababu huwezi kumchukia usiyempenda hata siku moja. Unayempenda akikosea ndio unachukia, lakini usiyempenda akikosea hakuhusu wala huwezi kuchukia. Wewe jirani yako ambaye pengine anafanya kazi ya kujiuza, ama anafanya, ni kijana anatembea ana mahusiano na wasichana wengi, wakati hakuhusu, huhusiani naye, huna upendo naye, huwezi kuchukia. Unaweza ukapata hisia za kumshauri kwamba anachofanya sio sahihi, lakini haita kuingia ndani yako, haita jeruhi utu wako wa ndani. Lakini yule ambaye unampenda akikosea utakasirika. Katika msemo wa Kiingereza tunasema kuna kanuni kwamba to any action there is equal and opposite reaction. Kwa kama unamchukia mtu, kinyume chake ni kumpenda. Kwa nguvu ile ile unayomchukia ndiyo nguvu ile ile unayompenda. Kwa kama una hasira sana ukiona na mwenzi mpya, maana yake bado unampenda sana. Kwa hiyo nikushauri, kama una hasira na mwenzi wako, kama bado unafikiri maisha ama mitazamo ama vitu unavyovipenda, mazingira unayotembelea bado yanamgusa yule uliyeachana naye, ni ukweli kwamba bado unampenda. Kwa hiyo usidanganye nafsi yako, usijidanganye. Si vizuri ukamwacha, ni vizuri mkakaa chini mkamaliza tofauti zenu. Mahusiano ni kuhusiana. Mahusiano usimshirikishe mtu mwingine, usimshirikishe mzazi wako, usimshirikishe rafiki yako kwamba akushauri uache ama uendelee, kwa sababu wewe ndiye unayejifahamu na wewe ndiye unayemfahamu mwenzi uliye naye. Kwa hiyo ni vizuri wewe mwenyewe uamue kwa ajili ya maisha yako. Hakuna mtu ambaye ana password ya maisha yako, unayo wewe mwenyewe. Usiruhusu mtu mwingine akuamlie. Sasa usiruhusu kuteseka ukabaki unaumia kwa sababu marafiki watakucheka, kwa sababu unaishi wewe, hawaishi wao. Wewe ndiye unaishi, na unaishi leo. Sasa jitahidi kuijenga leo yako, kwa sababu ndiyo ulio nayo. Shikilia ulicho nacho, na nikwambie, upendo ni kwa ajili ya mapungufu. Ukimwacha mtu kwa sababu ana mapungufu, maana yake humpendi, kwa sababu upendo ni kwa ajili ya kile kilicho na mapungufu. Kwa Wakristo
Tunasema Yesu Kristo alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Alipenda dhambi zetu, alipenda mapungufu yetu. Siku zote tunawasha taa palipo na giza. Hatuwashi taa mahali ambapo jua linawaka. Hivyo amani ni kwa ajili ya vita. Hivyo hivyo upendo ni kwa ajili ya mapungufu. Ukipenda vilivyo vyema, wafanya ziada gani? Maana yake tunapaswa kupenda visivyo vyema. Upendo ni kwa ajili ya vile vyenye mapungufu. Nikusii wewe ambaye umeachana na mwenzi wako leo, jana, juzi, na bado akili yako una hasira naye, ni uthibitisho kwamba unampenda. Mtafute, mkae chini nyinyi wawili, kama mtatoleana maneno, kama mtafanyaje, lakini mwisho wa siku mpate suluhu. Na suluhu nzuri ni kila mmoja mkiongea, mkasikilizana, sio mkijibizana, mkisikilizana. Maana yake aongee mmoja baada ya mwingine. Kama mtaweza kuweka utaratibu wa mmoja akiongea mwingine asijibu, kitakuwa kitu kizuri sana. Naamini hamuwezi. Watu huwa wanakosana wanaposhindwa kusikilizana. Lakini watu wakisikilizana, mmoja akiongea mpaka mwisho, maana mwisho ndio utoa maana, na mwingine ndio akajibu, naye akamaliza akaongea mpaka mwisho, mwenzie ndio akajibu, hamuwezi kushindwana. Sababu ya tatu ni kwamba wengi wanaacha ama wanasitisha mahusiano yao na kuondoka bila sababu, na vile vile hata ukiwauliza kwa nini wanarudi, hawana sababu. Katika lugha ya Kiingereza nasema idiopathic, hawana sababu yoyote. Ya unakuta mtu amegafirika, amekasirika mara moja, anaamua kuacha. Ukimuuliza sababu ya msingi, haipo. Kwa sababu kama upendo ni kwa ajili ya mapungufu, kuna sababu gani ya kumuacha mwenzio uliyempenda? Uliyekili unampenda, kuna sababu gani? Kwa sababu mapungufu ndio sababu ya wewe kumpenda. Maana yake hakuna sababu. Sasa wengi hawana sababu za msingi za kuacha, vivyo hivyo hawana sababu za msingi za kurudia. Anaacha bila sababu za msingi, anakwenda kuanzisha mahusiano mapya, anajikuta kule alikokwenda ndiko kuna mapungufu zaidi. Pata picha, baba ambaye tayari ana watoto kwenye familia, au mama ana watoto na mume wake, anaamua kuachika kwa sababu mume wake amezini nje, ametembea na mtu mwingine nje. Akitoka kwenye ndoa, kwa sababu tayari ana watoto, sio rahisi sana yeye kupata mwenzi ambaye hana watoto. Kwa hiyo maana yake anaachika ili akaoe ama kuolewa na mtu mwingine ambaye naye ameacha mahusiano yake. Sasa angalia hilo balaa. Yeye alikuwa na mahusiano ameshindwa kuyakabili, anaamua kuyaacha ili akahusiane na mtu mwingine ambaye naye huko alikotoka ameacha. Sasa cha kwanza, anakwenda ana mapungufu yake, ana migogoro ndani ya nafsi yake kwa kule alikotoka, anakwenda kukutana na mwingine mwenye migogoro ndani ya nafsi yake, inakuwa migogoro jumlisha migogoro, inakuwa migogoro zaidi. Matokeo yake, mahusiano mapya yanayoanza tena ndani ya muda mfupi yanakuwa na changamoto nyingi kuliko yale ambayo ametoka. Anaona afadhali alikotoka kuliko huku alikokwenda, kwa sababu ameacha labda na watoto wawili, anakwenda kukutana na baba ambaye naye pengine ana mtoto mmoja ama wawili, wanakuja kuishi. Kwanza anatakiwa alee watoto wasio wa kwake, changamoto ya kwanza. Cha pili, akabili changamoto zilizomfanya yule baba akatoka kwenye mahusiano yake ya kwanza. Kama alitoka kwa kutokuwa mwaminifu, maana yake bado iko pale pale. Kama alitoka pengine kwa sababu zingine tofauti na za huyu mama alikotoka, manake tayari zimekuwa sababu mbili tofauti anazotakiwa kuzikabili. Ulishindwa kukabili sababu moja, utaweza mbili? Kwa hiyo ni kushauri tu kwamba hakuna sababu ya msingi ya kumuacha uliye naye ikiwa kweli ni wakwako, kwa sababu mahusiano halisi hayaanzishwi, yanaanza yenyewe. Ikiwa yalianza yenyewe, ni sawasawa na mtu anayeendesha gari barabarani, itakwenda. Lakini kama uliyaanzisha, itakuwa sawa na mtu anayeendesha gari ziwani, utazama. Sababu ya nne, wengi wanaacha kwa sababu hawajitambui. Kwa kuwa hawajitambui, wanatafuta sababu za kupenda. Yaani nimeacha kwa sababu hii, nimeacha kwa sababu kitu fulani. Anatafuta sababu za kupenda, kwa nini apende? Wakati upendo hauna sababu. Upendo ni halisi. Upendo ni uwezo wa mtu kuishi kwa ajili ya watu wengine.
Upendo sio mapenzi, upendo sio mihemko, upendo sio huruma. Upendo ni uwezo wako wa kuishi kwa ajili ya watu wengine. Je, unaweza kuishi kwa ajili ya mwenzi wako? Kama unaweza kuishi kwa ajili ya mwenzi wako, unampenda. Na wanapokutana jinsia mbili tofauti, jinsi mbili tofauti, me na ke, mwanaume anachangia upendo, mwanamke anachangia mapenzi. Kwa maana mwanamke ameumbwa kuleta mihemko, maana asilimia kubwa ya ubongo wa mwanamke ni temperamental. Nikisema temperamental, maana yake ni anabadilika badilika. Ni mtu ambaye huwezi kupredict, huwezi kutabiri kesho kinakuwa nini. Wewe kama unahisi unamfahamu mwanamke, utakuwa unakosea wewe mwanaume. Kwa sababu mwanaume aliyemfahamu mke wake, ukijitahidi sana utamfahamu kwa 10%. 90% humfahamu. Isipokuwa mwanamke anatakiwa kuonyesha na kuachilia hisia zake, kwa sababu ndio ameumbwa hivyo. Yeye ni mapenzi. Mwanaume ameumbwa kuonyesha upendo, anapaswa kutoa upendo. Upendo ni uwezo wa kuishi kwa ajili ya mtu mwingine. Awe na uwezo wa kujitoa kwa ajili ya mwenzi wake. Yeye ni provider. Provider ni yule anayejitoa, anafanya provision, anajitoa yeye. Sasa kama kweli wewe mwanaume unakaa kwenye nafasi yako na mwanamke anakaa kwenye nafasi yake, hakuna sababu ya kutafuta ili kupendwa. Kupenda, kazi yako ni kupenda tu. Ukihisi unahitaji kupendwa, utaugua. Na ukiugua, utapata ugonjwa wa kisaikolojia wa kuhisi unahitaji pendo, unaitwa sarcasm. Unahisi wewe ndio unahitaji kupendwa tu. Wakati kiuhalisia, mtu ameumbwa kupenda, sio kupendwa. Kazi yako ni kupenda. Na anayependa hana sababu. Anayependa hashawishiwi, anashawishi. Anayependa muda wote yeye ndiye anashawishi. Anayependa ndani yake yeye anakuwa na uwezo wa kuvumilia, maana upendo huvumilia yote. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo haujivuni. Upendo hautakabari. Upendo haujihesabii haki. Unaweza ukaona. Kwa hiyo ni washauri tu wenzi ambao pengine mmeachana, kupitia majibu haya, kupitia elimu hii ambayo ni umepata kuisikia siku ya leo, ni vizuri ukatafuta muda ukakaa na mwenzi wako, mkayajadili nyinyi wenyewe, mkajadiliana. Lakini kumbuka, mmoja anapoongea mwingine anyamaze paka afike mwisho ndipo ajibu. Kumbuka hata maandiko yanasema ajibuye kabla ya kusikia ni upumbavu na aibu yake mwenyewe. Kusikia kwanza mpaka mwisho ndio na wewe uje ujibu. Na unapojibu, aliyeongea awali naye anyamaze asikilize mpaka mwisho. Mkisikilizana mtaelewana. Mkielewana hakutakuwa na chuki kati yenu. Hakutakuwa na ugomvi kati yenu. Maana mkielewana mnaleta umoja. Umoja unakuwepo kwa sababu ya kuelewana. Wasio na umoja ni wasioelewana, na wasioelewana ni wasiosikilizana. Asante. Kwa masomo mengine ya saikolojia, theolojia, ujasiriamali, afya pamoja na sanaa, unaweza kunipata kwa simu nambari 0752 91 53 78. Lakini pia unaweza kunipata Facebook, Twitter, Instagram, Telegram pamoja na YouTube channel. Una subscribe YouTube channel yangu. Huko kote napatikana kwa jina la Nyagabona Academician. Nyagabona Academician. Lakini pia napatikana kupitia Kipaji app. Una download application ya Kipaji, halafu unakwenda kwenye sehemu ya training, upande wa audios unapata mafundisho pale mengi ya nyanja zote ambazo nimezitaja. Asante, Mungu akubariki.